Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana, it is Halo Style. Karibu tuangalie leo design nzuri na pendwa kabisa za Mishono mizuri, Mishono Classic na kuenda na wakati, na tumote enjoy mpenzi mtazamaji video hii. Na Mishono ya leo ni magauni yenye muundo wa kola kwa juu, magauni simple, mwendo kasi ya kupendeza, kaftan nzuri lakini juu yanakuwa na style nzuri kabisa ya shingoni hapa inawekwa kola flani amazing. Na suma utaenjoy na utapata idea jinsi gani ya kudizaini video kama gauni kama hilo nzuri kabisa na la kupendeza. Karibu sana, tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni au ushauri mpenzi mtazamaji, share na wengine waweze kuona design hizi nzuri na pendwa kabisa za magauni yenye muundo wa kola kwa juu. Na tafadhali subscribe kama ni mara yako kwanza kukutana katika channel yetu ipendwa, comment hapo chini kwa maoni au ushauri mpenzi mtazamaji. Facebook utatupata kama group la Mishono mipya vitambaa, TikTok @yahoo it is halo style 4. Karibu sana, pata vitu bomba, vitu classic, enjoy, thank you.